Those are guys are last because they're quick. Ooh. Oh, he's pushing. He is pushing much harder than the rest. Thank you.
arrival hapa tunapiga. Gani niweze kufuata ama ningojee moja nikiwa tu hivyo bila kuoda nipate ya nyuma. Police achana nayo. Sasa nijifunze na hii. Ni mzuri piga tu.